I know you're looking at me. You watch me like TV. You're looking at me 3 times in a row. If you want to say hello, just say hello. I think you look so pretty. You look like spaghetti. Like you are needing some love. I don't know what I seen that you. Hawa wameenda wapi? Nimewaacha hapa saa hii. Sioni hata mtu mmoja. Aki hawa watoto. Sioni mtu yoyote. Fatuma! Fatuma Joel! Nyama! Kago! Mwiko meenda wapi? Nilikuwa na kunja nguo. Ino masaa yote? Eee. Ujaacha kunidanganya uli... Uko kwa TikTok? Hapana, nilikuwa na kunja nguo. Buketi hapa. Ati ulikuwa nakuja huko? Nilikuwa nakuja nguo zilizokuwa nimeachia. Umezipanga zote? Nimepanga kila kitu. Vizuri, mpaka umeniwekea kila kitu. Ndio. Ah, suni nani? Kelele nasikia hao wanagombana nini? Nikugombana ni nini? Ni kelele nini? Haya sijui juu nimeacha kambo amefunga kwake. Na Joeli sijui kwenye yako. Sijui kama wako pamoja. Ah, hebu angalia waite kila mmoja huko. Ni sawa. Ni nini huu umevalia hapa kwangu? Ebu rudi simama hapa. Simama hapa. Hiyo ni nini unanionyesha? Hauna adabu kwa watoto wangu. Pole mama. Pole ni ya nini unaniambia? Huku jua hiyo ni nguo unaweza valia. Toa hiyo nguo ama wachane na kazi yangu. Toa ama ufunge leso. Wacha zako hapa ulikuja ukiwa mzuri saa hii sasa unavaa vitakataka vitu. Vitu hata hazina mwelekeo hapa. Umejifanya unajua sana. Hiyo leso ikuwa mbona ungejifunga kabla? Pita toka hapa kwangu. Unajifunga saa hii kwenda huku jua iko. Muone wewe. Nini unanionyesha mbele yao watoto wangu na ni watoto wakubwa? Tabia. Joeli mazenda kuja kutuma ma video bubu. Suni lime saa hii. Unajua ni lazima unakosa heshima. Unajitambua. Suni lime saa hii onekana. Pepa ni nini kasa na nguo chafu. Unaweza peleka. Unaweza peleka pepa. Mimi endelea hapo. Fatuma. Ongea na Joeli. Nitakuja nitakuziboa masikio. Hivi nitakuweka bare. Usiniambie hiyo. Sawa. Niambie hiyo. Hebu angalie ipi fani yani. Sina kama nguo chafu. Anaika mangobe anajisikia. Sasa ndio maana mnashinda mpaka chini shwali. Lakini mama anabembeleza huyu jamaa sasa. Kwa nini? Si unajua yeye anabembeleza sasa. Hiyo ni jua yule ni mtoto. Acha kuniambia ufala pia yeye. Sasa Fatuma. Fatuma usiniambie ujinga. Umesikia? Usiniambie ujinga. Mimi ndakushukia yeye. Sasa unagombana na yeye nani? Fatuma usinianze usianze kuniambia hivyo. Kama unajipendekeza pendekeza hapa kwa kuweza ufala zako jo mtu. Unajipendekeza kwa nani? Wewe utaniambia ujinga. Utakula bila uso wewe. Wewe. Si ufanye kitu utafanya. Mwangalie, unajua juu unajifanyanga juu wewe ndio last born. Hebu kwanza toa hizo mahaga zako na huko nje. Naitwa. Haya. Kwa nini utafanya? Sawa. Mimi mkuu wako toka ishia bro. Ala. Ndio last born. Usinete kitu kwa jingo. Kaniangie ufala hiyo. Alafu mbona unagombana na yeye? Lakini Fatuma jamaa atafute tu room yake na madhe. Si tutaongea na madhe, tutaongea na madhe. Za Joeli. Tunakaa kwa room ni kapi si ni machopora. Tutaongea na yeye. Amtafutie room, hakuna kukanisha. Ana bo pia yeye. Tembu tuende kwanza. Alafu njoo madhe anasikia akiwa uko chini. Sawa. Ah. Ndio piga. Wewe bado uko hapa. Ni nini suende? Zee juu hizo masuala zako. Ah, wewe kuja wewe mwanangu. Ala kule kupige. Kelele. Ni wawili na kelele. Wanakaa ni kama wako 10 yake. Kesa ni yani? Hakuna kelele. Shida ni nini nasikia? Kelele upo kelele. Ni ilikuwa naongea na simu. Kuna mteja fulani last week but one.
Eh, hajanilipa. Ndio tulikuwa tuna kwa rozani. Si lazima kelele. Customer unamuitisha kwa upole. Huyo ni customer wako na kesho hiyo nyingine. Si lazima kelele. Ni kweli mama. Haya, nimewaitia hii. Kile nimewaitia hapa. Mnajua dadangu Ramona? Mm. Si mnamjua? Eh, Ramona anti yenu Ramona. Kule mnaona yule. Eh, ameniambia anakuja. Jumamosi. Nimefurahi sana. Amesema yeye amewamiss siku nyingi hajawatembelea. Tumemiss. Anakuja Jumamosi, nimemfurahi sana. Atulia hivi. Mama. Anafujo kufanya. Jamazeni. Nimesema hivyo na itakuwa hivyo. Mpende msipende. Kenya nimepanga ni hivyo. Yes mom. Anti lazima amshe mbuzi. Mekasirika. Bado jeseo. Namba zero. Yani mpaka mseme. Mpaka mtasema. Hata mimi nikachange ni nyamboka. Lazima mjinyonge rondi. Oh.